Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji. Karibu tena kwenye silsila ya vipindi vyetu Tiba na Tabibu, nasaha za family doctor. Leo tukiangazia swala muhimu la kunyonyesha kwa kipekee. Ile kwa Kiingereza tunasema exclusive breastfeeding. Ni nini exclusive breastfeeding? Huku ni kumpatia mtoto ama kumnyonyesha mtoto mchanga aliyezaliwa maziwa ya mama peke yake kwa muda wa miezi misita ya kwanza. Hili ni jambo muhimu, muhimu, muhimu zaidi katika mujtamaa wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maziwa ya mama yako na kinga ambayo inamwezesha mtoto kubuild immunity yake, kujenga kinga yake ya mwili ambayo itamsaidia maishani mwake. Vile vile maziwa ya mama yanamtosheleza mtoto kwa muda wa miezi misita ya kwanza ya maisha yake. Hili ni jambo ambalo tunalisisitiza tena linasisitizwa sana, mpaka kumefanywa kampeni nyingi katika ulimwengu kuhimiza wamama ambao wamejifungua kuwanyonyesha watoto wao kipekee, exclusive breastfeeding, kwa muda wa miezi misita ya mwanzo kabla kuanza kuwapatia vyakula vingine. Mara nyingi utakuta wamama wanasema, oh, maziwa hayajaanza kutoka, oh, sina maziwa ya kutosha, kwa hivyo lazima nimpatie mtoto wangu maziwa mengine, ama mtoto wangu hashibi nikimnyonyesha peke yake. Wacha niwapatie nasaha kutoka kwangu family doctor kwenye nyinyi watazamaji wangu. Kila mama akimnyonyesha mtoto wake, kuna hormones ama chemicals ambazo zinaproduziwa kwenye ubongo wake ambazo zinafanya yale maziwa yazidi kuteremka zaidi ili mtoto apate maziwa. Nitazungumza kwa lugha ambayo nyinyi watazamaji wangu mtaelewa zaidi. Kule kwetu tunasema kila kisima kikichotwa maji ndio maji yanazidi kujaa. Basi tukitumia falsafa hiyo hiyo, kila mama akinyonyesha mtoto wake, basi ubongo wake ama mwili wake unasema mtoto wangu anahitaji maziwa zaidi, na maziwa yanazidi kutengenezwa zaidi, na maziwa yanazidi kutoka. Lakini usipomnyonyesha mtoto wako ama utampatia mtoto chakula kingine ama maji mengine ama maziwa mengine ambayo si maziwa ya mama, basi yule mtoto atashiba na atakuwa hanyonyi vile inavyotakikana kunyonya kwenye kifua cha mamake. Na ule mwili wa mama utakuwa una sense, unapata ishara kuwa yale maziwa kidogo ambayo ninayatoa yanamtosheleza mtoto wangu. Kwa hivyo maziwa itakuwa hayatengezwi kwa namna ama kwa kiwango ambacho kile mtoto ambacho kitamsaidia. Kwa hivyo mama akijifungua, masaa ya kwanza mawili ya kwanza aanze kunyonyesha mtoto wake, kuna yale maziwa ambayo yanaitwa colostrum, maziwa mazito mazito ama maji mazito mazito, ambapo mara nyingi wamama utawasikia wanasema sijaanza kutoa maziwa lakini natoa maji maji kidogo. Basi hayo maji ndio maji muhimu ama ni maziwa muhimu ambayo yanamtosheleza mtoto wako. Mtoto wako ukimnyonyesha mama unampatia afya, unamkinga mtoto wako na maradhi madogo madogo, unamkinga mtoto wako kutokana na kwenda hospitali mara kwa mara wakati anakuwa. Vipi utajitahidi kunyonyesha mtoto wako maziwa kipekee? Kila baada masaa mawili ama matatu, kama mtoto amelala, unamwamsha, unampiga piga miguu, unambadilisha pampers yake ama unabadilisha diapers zake, unamnyonyesha. Na kama unaona unaenda zako kazini baada ya maternity leave, basi kuna namna ambayo unakamua yale maziwa, unayastore kwenye kichupa, ambapo yule mtu ambaye umemwachia mtoto anaweza kumpatia yale maziwa, awe anapata maziwa ya mama. Jambo la muhimu ni mtoto kupata maziwa ya mama peke yake katika miezi misita ya kwanza.
Nasaha yangu mimi family doctor kwenu nyinyi, miezi sita ya kwanza mtoto msimpatie maji. Kule kwetu wanasema maji ya sukari, maji ya shumari, maji ni afya, lazima mtoto apate maji atakuwa na imani. La, maziwa ya mama yako na maji ya kutosha, yako na chakula cha kutosha, yako na kinga ambayo itamkinga mtoto wako na maradhi mingi sana. Na maziwa ya mama peke yake yatamfanya mtoto wako akue na kilo mzuri anavyoendelea na maisha yake. Kinyume na sisi vile tunavyofikiria kuwa nataka mtoto wangu awe na afya nzuri, lazima nimkorogee maji na asali, lazima nimkorogee uji mwembamba mwembamba, lazima hayo yote yatakuja baada miezi misita ya kwanza, kwa sababu hata ule utumbo wa mtoto vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutengeza kwa namna kuwa miezi sita ya kwanza unaweza kuhimili maziwa ya mama. Shukran watazamaji. Mkiwa na swali lolote mnaweza kuniengage kwenye mitandao ya jamii, kwenye Facebook ama kwenye Instagram, kwa kuniuliza maswali, kwa kunipatia ushauri, mnataka niangazie masuala gani ya afya katika vipindi vijavyo. Kama mna maswali yoyote, tafadhali ni engage kwenye social media. Kwa majina naitwa Dr. Alamin Suleiman. Mimi ni daktari wa familia, family doctor, consultant, family physician, Ruby Family Care Clinic, Malindi. Shukrani.